Ujamaa jafika bado. Na vile nimetembea pole pole ndio afike. Hey, ngine 10 manze. Na zile zangu 5 ziko pale hiyo ni fioni. Hiyo ni 10k. Manze hiyo nitakuwa nimenunua nini? Zile makladi nilikuwa nataka manjumu mpya. Na hii njaa manze, njaa imeisha manze. Dozi zimeingia. Dao 10 manze, dao 10. Hey, I can feel it. Naweza feel dao 10. Nimegonga simu ya 10,000 na 5k zangu na bag. Eh, huyu jamaa amenigonga. Aki doku. Doku. Yeah.